Kwa majina naitwa Mheshimiwa Kaira. Na leo ndio siku ya kwanza nimefika hii kijiji. Lakini nimeona watu wa Kipini ni wakarimu sana. Ni watu wazuri sana. Mmekaribisha vizuri. Nasema asanteni. Mimi ile kitu nitawaambia Jahannam, moto, kuna mahali baridi? Hakuna. Sina kwanga moto tu. Sasa ile serikali mnasema ya kwanza, ya pili yote ni Jahannam. Kwa nini ninasema hivyo? Mimi ni MCA na nimefanya kazi na hii serikali. Jamani, ile kitu nitawaambia, kama mtu atasema tano tena, basi niteseka tano tena. Jamani, mimi kama MCA nimeleta motion, tukauliza statement, tukajaribu kila njia, tukaimpeach waziri wa health, nafikiri mulisikia. Tulifuta, lakini governor alimtoa kutoka kwa hospitali na akampeleka kwa ardhi. Sisi tuliona hasaidie kina mama, na yeye ni mama mwenzetu, alikuwa waziri wa hospitali. Tukaona madawa hakuna. Tukaona Tana River watu wanateseka. Tukakaa, tukamtoa kwa ofisi. Governor wetu akamchukua, akampeleka kwa ofisi nyingine. Sasa hiyo si ni kuchokeshana? Unapeleka motion, hakuna implementation. Sisi kazi yetu ni oversight. Ni kumuangalia yeye anafanya vipi kazi. Na pale ndani ya bunge, kama hata unataka kumfuta governor ama kumuimpeach, silipaka ukue na namba. Pale tumekosa namba ya kumtoa, lakini ningemtoa kama mimi Mheshimiwa Kaira. Na katika waheshimiwa, wakati mnachagua mtu, mkuwe makini sana. Mkuwe makini sana. Kuna wengine wafisadi wakionyeshwa pesa hivi, hakuna kazi wataenda kufanya. Tulifanya kazi ndani ya hii county na machungu. Unaona pesa ya wakina mama zinaporwa. Unaona mama wa county yuko, MPs wako, MCS wako, governor yuko, pesa bilioni 7 inaporwa hapo, lakini hakuna kazi inafanyika. Si Tana River inahitaji mabadiliko kabisa? Kwa mama, si mnahitaji mabadiliko? Hii Tana River inahitaji ukombozi, na wakombozi ni nyinyi. Na Tana River hii itakuja kukombolewa na mheshimiwa daktari na mama wa county. Na wallahi si wafichi, muko kwa mkono ya usalama mkimchagua mheshimiwa daktari na mama wa county mheshimiwa Kaira Kadija. Tana River ni kubwa, na hii Kipini inaleta resource nyingi katika revenue kwa serikali ya Tana River. Si kuna revenue nyingi inatolewa hapa? Na hiyo pesa inafaa kusaidia mtu wa hapa. Lakini inasaidia nani? Sandro. Inaenda kwa mfuko ya mtu. Hata haisaidii watu wa Tana River wengine. Inaenda kwa mfuko ya mtu. Tana River tumechagua wafisadi. Kweli. Kweli mama. Tumechagua wafisadi miaka nenda, miaka rudi. Jamani, tukomboe Tana River. Tujikomboe sisi wenyewe. Wamama wanajifungua barabarani wakikufa. Madawa hakuna. Sehemu nyingi kiu watu inamaliza. Watoto wameshindwa kutolewa basari. Hadi basari ya watoto watu wanafanyia ufisadi. Basari, mtu anaenda shule, anaenda analipa mwalimu, anapeleka listi goshi, na pesa inaenda kwa mfuko ya mtu. Siko? Sasa mchague mcha Mungu mwenye anajua ile kitu anafanya. Kesho Mwenyezi Mungu atakuja kumhukumu, kwa sababu sasa hivi tumebakisha siku ngapi? Siku ni 30 na lakini sasa hii siku 30 ndio utajikomboa
na utakomboa Tana River, ama utatesa Tana River miaka tano. Pesa zitamiminika, wale wale wafisadi waliopora pesa yenu watakuja, na watakuja na lugha tamu na fitina. Wengine wamekuja. Jamani, chukweni pesa lakini komboeni Tana River. Wengine wamekuja. Hapo hapo mama. Jamani, hamjaona shida nyinyi? Kipini, tunajua ile shida mko nayo, lakini sisi pale tumeshuhudia. Tumeshuhudia watu wamekuja pale hola wakiteseka na mavocha. Watu wamefanya kazi kutoka 2015. Watu wametumia mamilioni ya pesa kujenga mashule, ma contractors, pending bill kila siku inaongezeka badala ipungue. Mtu amefanya 2015 kazi na ametumia shilingi milioni 4 yake, na akija na hiyo vocha hakuna mtu anamwangalia. Huyo mtu si amefilisika sana? Taarifa, matajiri wamefilisika, maskini pia wanazidi kuwa maskini. Pending bill ya Huseni Dado zimejaa. Pending bill tena ya Dado zimeongezeka. Sijui safari hii tutalipa madeni kama mheshimiwa governor akiingia mpaka kiama. Kwa maana mtu ametumia pesa yake. Yaani building ndio ile inafanya kazi, watoto wanasomea ndani, lakini mwenye amejenga hajalipwa. Kweli. Hiyo si ni dhulma? Dhulma. Tumeona watu ambaye wamefanya kazi ECD. Mtu amefanya 4.2 million. Pesa yake imetumika na imeingia kwa mfuko mwingine. Na mwenye ametumia hiyo pesa na kujenga hiyo building mpaka saa hii ako na voucher. Na mwingine ndio amelipwa. Na tulifuatilia na tukafuatilia na ikashindikana. Ingizeni mheshimiwa governor kwa serikali na mama county, tumulipe ati huyo mtu apate haki yake. Na wengi wengi ambaye hakuna mtu wa kuwatetea. Watu wanateseka. Kwa mama, muko na mfuko yenu ndani ya ofisi yangu. Katika hiyo ofisi ya women, kila kikundi ya mama wanatakikana wapate pesa. Na hiyo pesa inatoka national government. Kumewahi kuja pesa ya ofisi ya mama? Kuna kikundi mmoja ambaye ya Kipini iliyosaidika? Sasa mimi niko tayari kuwasaidia. Niko tayari kuwasaidia wamama wa Kipini kwa kikundi kikundi, na kila kikundi kipate pesa. Kuna mambo mengi ambayo wanafaa kusaidia wamama. Ofisi ya mama inapata milioni 21. Na kuna pesa ya basari. Kuna pesa ya vijana. Kuna wale watoto wanafaa kulipiwa sekondari na university. Hiyo hiyo ofisi, kuna yule ameachia class 8 anafaa kulipiwa polytechnic kama ni driving school, ama mtu mwenye anataka kuongeza masomo ya ziada. Kwa hivyo niko tayari kuwasaidia wamama, vijana, wazee. Mheshimiwa governor yuko na atakuja kuchukua ahadi vile atakuja kuwasaidia. Mama, watoto wako wetu wamesoma, wataka kazi tu. Kazi? Wamesoma, kazi ndo hawana. Basi kazi ndio hakuna. Uajiri, ukosefu wa ajira ndio imeleta watu wanatumia minadarasi. Ndio unaona vijana wengi wamekuwa wazee. Nafikiri afadhali mko afadhali nini? Hatuna afadhali mama. Yaani tunaona sehemu watu ni wazimu, watoto ni wazimu sababu ya kuteseka. Kabisa. Kutokuwa na kazi. Na stress inapelekea mtoto analewa mpaka anakuwa wazimu. Kwa hivyo uajiri pia lazima tutaiangalia. Ingawa ofisi yangu haina uajiri nyingi, lakini Kipini nitaangalia na mkono mwingine na machungu. Kwa hivyo mheshimiwa governor pia atakuja kusema na mikosi yake na ile kitu ambayo atawapatia, lakini mimi ofisi yangu nitawapatia nafasi ya uajiri na nitawapatia wamama kikundi na ile kitu nitakuwasaidia wamama, kwa sababu mimi ni wakili ya mama. Nitawapatia kadi ambayo itakuja kusimamia hospitali, bima ambayo itawalipia NHIF, bima yenye itawalipia wakati mkijifungua ama mkiwa wagonjwa. Mimi nitalipa hiyo pesa yenu. Mfanye bidii, muda imeisha, tumebakisha muda kidogo, mkuu ya askari yetu na mtusaidie na mtutambue, inshallah.
Jahannam.